Cheri na wengine muongeleshe hawa. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bila ya kahawa. Ipitishwe na usiku yako kwa Kenya Gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini. Si hii ya kunitoa ilikuwa haraka sana, hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Sasa tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wametoka hapa kwa mlima Kenya, pahali kwa kahawa, the same speed and efficiency that you displayed in the National Assembly to impeach Rigathi Gachagua, use the same speed and efficiency to pass the coffee bill 2023 to become law. Use the same speed to pass the cooperative law bill of 2023.